Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi nyingine ambayo ametupa jioni ya leo kuweza kusimama mbele zake, kumwomba, kumsikiliza, lakini zaidi kumtolea maombi yetu mbele ya Yesu wa Ekaristi. Jioni ya leo tutaanza kujifunza somo linalosema uhusiano uliopo kati ya sakramenti ya kitubio na mafanikio ya mtu. Uhusiano uliopo kati ya sakramenti ya kitubio na mafanikio ya mtu, lakini tutaenda kwa vipengele, na kipengele cha leo ambacho natamani tujifunze kwenye huo uhusiano ni kipengele cha toba. Lakini kipengele hiki cha toba nimekiipa subtopic, na hii subtopic inasema kifungo cha damu ya familia. Kifungo cha damu ya familia. Kwa hiyo ndo subtopic ya leo ambayo tutajifunza. Mwaka 2012, kwa wale ambao tunafuatilia vyombo vya habari au tunafuatilia mambo yanayoendelea huko duniani, taifa la Marekani au rais wa wakati huo wa Marekani Barack Obama alitangaza kwamba jeshi lake limemuua aliyekuwa gaidi kwa wakati huo, alikuwa anaitwa Osama bin Laden, na walimuua kwenye nchi ya Afghanistan. Sasa walimuuaje? Kabla ya kumuua walikuwa wameshaua mtoto wake wa kiume, na walipoua yule mtoto wake wa kiume walichukua DNA ya yule mtoto wa kiume. Hapo sasa tunazungumzia damu. Walichukua DNA ya yule mtoto wa kiume. Maana yake nini? Ile DNA iwasaidie kumtafuta kumtafuta huyo Osama bin Laden. Lakini wakawa wamemtafuta, wakawa hawajampata. Shirika la kijasusi la Ujerumani likapata taarifa kwamba Osama bin Laden yupo kwenye mji mmoja kule Afghanistan, na lilipopata zile taarifa, lile shirika la kijasusi la Ujerumani likawasiliana na shirika la kijasusi la Marekani lile linaloitwa CIA. Kwa hiyo majasusi wa Ujerumani wakawasiliana na majasusi wa Marekani kuwapa taarifa kwamba yule mtu anayemtafuta yupo Afghanistan. Lakini serikali ya Marekani ikawasiliana na serikali ya Afghanistan. Serikali ya Afghanistan ilikuwa inajua, lakini haikutoa ushirikiano, ikasema huyo mtu hayuko kwenye taifa letu kwa sababu ya ile dini yao pengine au na nini hivyo. Kwa hiyo halikutoa ushirikiano. Sasa nini kilifanyika? Wakawa wamepata taarifa kwamba yuko kwenye eneo fulani, lakini wakawa hawajui yuko kwenye eneo gani. Sasa kulikuwa na daktari aliyekuwa anaishi, daktari bingwa aliyekuwa anaishi kwenye lile eneo, ambaye alikuwa anaitwa Shakiri. Ni daktari aliyekuwa anaaminika sana. Majasusi wa Kimarekani wakamfuata yule daktari, wakamwambia sasa kwamba tunaomba upitishe chanjo ya watoto. Manake walipeleleza wakagundua kwamba Osama tayari amezaa kwenye lile eneo. Kwa hiyo ikapitishwa chanjo feki ya watoto. Lengo sio ile chanjo, lengo wanataka kujua kama ni kweli Osama yuko kwenye lile eneo au hayupo, kwa sababu hawakuweza kushambulia bila kuwa na uhakika, na waliogopa vile ili kusudi wasije wakaangamiza raia wasio na hatia. Kwa hiyo walienda kwa uhakika zaidi.
Basi walipongea na yule daktari kweli akafanya sensa ya chanjo ya watoto wadogo waliokuwa wanaishi kwenye lile eneo, akawa anawapima, lakini kumbe alikuwa anachukua DNA, na wakawa wamempa DNA ya yule mtoto wa Osama waliyekuwa wamemuua kabla. Kwa hiyo alipofanya ile research akagundua baadhi ya kama watoto wawili DNA zao zinafanana na DNA ya yule mtoto wa Osama bin Laden waliyemuua. Kwa hiyo wakathibitisha kwamba yule ndugu yuko kwenye lile eneo, na bila hata kuwasiliana na serikali ya Afghanistan wakafanya mashambulizi wakamuua Osama bin Laden. Nini ambacho kilifanikisha kumuua Osama bin Laden? Ni DNA, maana yake ni damu. Sasa hapa mimi nataka nizungumze nguvu ya damu kwenye kizazi cha maisha ya mtu inavyoweza kufanikisha huyo mtu kuwa mtu mwema au kuwa mtu mbaya. Damu ya familia imebeba vitu viwili vikuu. Imebeba baraka, lakini pia imebeba laana. Sasa kama imebeba baraka, ngoja niwaoneshe mfano wa baraka. Fungua kitabu cha Mwanzo. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 14 aya ya 17 mpaka aya ya 20. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 aya ya 17 mpaka aya ya 20. Alafu fungua kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 7 aya ya 9. Nataka niwaoneshe mfano wa damu ya familia inavyoweza kubeba baraka, alafu tutaona vice versa ya baraka ni nini, ili tuende kwa mifano vizuri na watu waweze kuona kinachoendelea. Ninawaomba wababa wanne waje hapa mbele. Wababa wanne, ili tutoe mfano muone inavyofanya kazi. Wababa wanne. Bado wababa bado wawili. Hakuna wababa. Wamekuja watano. Father atakuwa watano. Njoo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ngoja niwasomee. Hii ni baraka. Ngoja niwasomee kitabu cha Mwanzo sura ya 14 aya ya 17. Inasema hivi: Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka akamlaki katika bonde la Shao, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu. Baba, mbona umekimbia tena? Nitakusumbua, ninakuomba na wewe. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
akambariki akasema, Abraham, na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10. Abraham akampa fungu la 10. Twende kile kitabu cha waraka kwa Ibrania sura ya 7. Waraka kwa Ibrania sura ya 7 aya ya 9 inasema, tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nataka tutoe mfano. Kati ya hawa tuseme sasa huyu ndo Abrahamu. Atangulie. Baba, ninakuomba mfano wa Melkizedeki. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu ni Ibrahim, sawa? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Ibrahim. Baba, pata. Huyu ni Ibrahim. Ibrahimu wakati anatoa sadaka kwa kuhani mkuu Melkizedeki. Huyu ni kuhani mkuu Melkizedeki. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati huyu Ibrahim anatoa sadaka kwa kuhani mkuu Melkizedeki, huyu Ibrahim hakuwa na watoto wakati huo. Hakuwa na nani? Hakuwa na watoto. Tunafahamu kwamba Ibrahim alimzaa nani? Isaka. Isaka alimzaa nani? Alimzaa nani? Yakobo. Yakobo alimzaa nani? Alikuwa na watoto wengi. Tuchukue huyu ambaye ametajwa. Alimzaa nani? Lawi. Alimzaa nani? Lawi. Lakini wakati huyu Ibrahim anakutana na kuhani Melkizedeki, alikuwa hana hawa watoto. Tumsifu Yesu Kristo. Alikuwa hana hawa watoto. Lakini wakati anatoa sadaka kwa kuhani Melkizedeki, hakuwa yeye peke yake. Biblia inasema hivi, hiyo waraka kwa Ibrania sura ya 7 aya ya 9 inasema hivi, tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu. Huyu ndo Lawi. Na Lawi hakuwahi kumwona Ibrahimu kwa macho, lakini Biblia inasema wakati huyu anatoa sadaka kwa kuhani Melkizedeki, Biblia inasema hata huyu alikuwepo. Maana yake alikuwa nani? Alikuwepo wapi? Kwenye ulimwengu wa kiroho alikuwepo. Maana yake nini? Kila unapotoa sadaka hautoi wewe peke yako, kuna watu walioko nyuma unatoa sadaka ukiwa nao. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kutoka kwa Ibrahim kutoka kwa Ibrahim mpaka kwa Lawi ni kizazi cha ngapi Lawi? Kizazi, tukianza kuhesabu kwa Ibrahim mpaka kwa Lawi ni kizazi cha ngapi? Cha 4. Manake ile sadaka iliishi kwa muda mrefu sana, kutokea kwa Ibrahimu mpaka kwa nani? Kwa Lawi. Kwa hiyo ile sadaka ililinda maisha ya Ibrahim, ikalinda maisha ya Isaka, ikalinda maisha ya Yakobo, ikalinda maisha ya Lawi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Huo ndo mwendelezo wa baraka ambayo inaweza ikaishi kwenye familia, kwamba huyu kuhani alimpa huyu baraka. Labda alimwambia
kizazi chako kisije kikawa na njaa, kizazi chako kibarikiwe, kizazi chako kikubarike. Manake hakumtamkia huyu peke yake, alikitamkia kizazi kizima. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tugeuze upande wa pili. Kama Ibrahimu angetoa sadaka kwa mganga wa kienyeji, ile sadaka ingekuwa na athari kwenye kizazi chake au isingekuwa na athari kwenye kizazi chake? Ingekuwa na nini? Na athari. Kwa nini ingekuwa na athari? Kwa sababu wakati huyu anatoa sadaka, kwa mfano, unapokuwa labda unapitia kwenye changamoto za kibiashara, lakini ukapata mshauri akakwambia, bwana usiteseke, mimi kuna mtaalamu ananisaidia na biashara inaenda. Kwa hiyo kama yupo huyo mtaalamu anakusaidia na wewe ukaenda akakusaidia, unapoenda yule mtaalamu anaenda anakusaidia. Kumbuka wewe unafanya biashara. Kweli akifanya mambo, unaona biashara yako inaanza kurudi kwenye hali yake. Kwenye ile biashara maana yake ni kwamba utatoa pesa mle, utalipa ada kwa watoto, utatoa pesa mle, utanunua chakula ndani, utatoa pesa mle, utanunulia watoto nguo, utatoa pesa mle, utalipa kodi ya nyumba. Lakini kumbuka hiyo biashara inastawi kwa sababu kuna mahali ulienda ukapewa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hata wale wanaokula kile chakula, maana yake unakuwa umefanya nini? Umewaunganisha. Lakini kama ulikuja kanisani, mambo yako yameyumba, ukaja kanisani ukaomba baraka, padre akakupa baraka na ukatoa sadaka, mambo yakaenda yakanyoka, biashara ikasimama, ukarudishwa kazini, ukawa na furaha. Maana yake ni kwamba ukiwa unapata faida, ile faida hautakula peke yako, utakuwa unakula na nini? Na familia. Maana yake hapo hiyo baraka ya Mungu haijakujumuisha wewe peke yako, imejumuisha na kizazi chako. Sasa tunatokea kwenye familia ambapo huyu anaweza akatenda kosa, lakini madhara ya kosa la huyu yakaishi kwenye kile kizazi, na huyu akaja kukutana na lile dhara ambalo huyu ndo amelisababisha. Ndio maana kwenye familia zetu nyingi unakuta jambo ambalo lilimshinda babu linamshinda mtoto wake, linamshinda mjukuu wake, linamshinda kitukuu wake. Au unaweza ukakuta kosa ambalo alitenda huyu, kosa hilo hilo unakuta linarudiwa na mtoto wake, kosa hilo hilo linakuja linarudiwa na mjukuu wake, kosa hilo hilo linakuja linarudiwa na kitukuu wake. Lakini aliyeanzisha kosa ni nani? Au aliyefungua mlango ni nani? Ni huyu. Kwa hiyo hawa, unaweza ukajikuta huyu amefungua mlango, na ule mlango hawa wote wanapita kwenye ule mlango. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nawashukuru sana, asanteni. Kwa hiyo baraka inaweza ikaishi kwenye familia kivizazi, lakini pia hata laana inaweza ikaishi kwenye familia kivizazi. Utaniuliza jambo moja, kwamba inawezekanaje baraka ikaishi kwenye vizazi na inawezekanaje laana ikaishi kwenye vizazi? Naomba tusome kitabu cha Maombolezo. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5.
Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 aya ya 7. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 aya ya 7 kinasema hivi: baba zetu. Hebu sema baba zetu. Kumbe sio mmoja, ni zaidi ya mmoja. Kinasema hivi: baba zetu walitenda dhambi. Walitenda nini? Lakini hiyo dhambi, angalia sasa, hiyo dhambi haijatajwa kwamba ni dhambi gani. Unajua kwa nini haijatajwa? Kila ukoo huwa una dhambi zake, au kila mtu huwa ana dhambi yake. Yaani dhambi yangu inaweza isifanane na dhambi yako, na dhambi yako inaweza isifanane na dhambi yangu. Ndio maana waliacha hivyo. Kwa hiyo kila mmoja anaingia kwenye engo ya lile neno alilo ya dhambi anayokuwa ametenda, kwamba baba zetu walitenda dhambi. Alafu anasema hata hawako na sisi. Hebu sema sisi. Tena sio mimi, sisi. Maana yake ukoo mzima. Na sisi tumeyachukua maovu yao. Nikuulize wewe hapo ulipo, unajua dhambi aliyotenda baba yako? Unajua dhambi aliyotenda babu yako? Unajua dhambi aliyotenda bibi yako? Unajua dhambi aliyotenda mama yako? Sasa kikawaida ni kwamba dhambi huwa hairithiwi, lakini maovu ya dhambi huwa hayakwepeki. Hauwezi ukarithi dhambi ya mzazi wako, lakini hauwezi ukakwepa maovu ya dhambi ya mzazi wako. Kwa lugha nyingine ni kwamba hauwezi ukakwepa matokeo. Ndio maana Adam na Eva baada ya kutenda dhambi, mpaka leo hata kama umebatizwa, hauwezi ukaenda leba ukajifungua bila kusikia uchungu. Tumsifu Yesu Kristo. Au kuna watu mkienda leba mnajifungua bila kusikia uchungu? Kwa nini? Neno lilitamkwa maovu, matokeo ya ile dhambi. Yaani uchungu ni matokeo ya kile ambacho Adamu na Eva walikifanya. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Maana yake sisi tumechukua matokeo ya dhambi walizotenda. Ni matokeo gani? Ambayo tumeyachukua. Sasa haya matokeo huwa yanafanya kazi kwa mfumo upi? Huwa yanafanya kazi kwa mfumo wa damu ya familia. Kwa hiyo damu ya familia ndio imebeba kila kitu cha kifamilia. Ndani ya damu ndio imebeba kila kitu: tabia, mafanikio, umaskini na kila kitu. Kwa nini? Uhai wa kizazi chochote kile uko kwenye damu iliyo hai. Uhai wa kizazi chochote uko kwenye damu. Maagano ya kizazi chochote yako kwenye damu. Baraka za kizazi chochote ziko kwenye damu ya hicho kizazi. Laana ya kizazi chochote iko kwenye damu. Unasema mwalimu, unasemaje? Ndio maana huwa unasikia watu wanasema ugonjwa wa familia, kwamba unaweza ukakuta kwenye ukoo wenu mna aina fulani ya ugonjwa wa kurithi.
Sasa leo naomba niliweke hilo sawa. Hakuna ugonjwa wa kurithi, ila huwa kuna laana ya familia. Yaani huo ugonjwa mnaouona kwamba ni ugonjwa, huo sio ugonjwa, hiyo ni laana ya familia. Kwa hiyo kwenye kizazi chochote, mafanikio yao, ukuu wao unatembea kwa njia ya damu. Ndio maana unaweza ukakuta familia fulani wanapenda sana kuwa walimu. Maana yake hiyo familia wana vinasaba vya walimu, kwa sababu kibiolojia mtoto anapozaliwa kuna vitu anachukua kutoka kwa baba, kuna vitu anachukua kutoka kwa mama. Ndio maana kwenye familia unaweza ukawa na mtoto ukawa unaona matendo anayofanya ukasema kabisa, hizi tabia ni za mume wangu au hizi tabia ni za mke wangu. Huyu mtoto amechukua tabia za baba yake kabisa, au huyu mtoto amechukua tabia za mama yake kabisa. Kwa lugha nyingine ni kwamba huyu mtoto kuna vitu amechukua kutoka kwa huyu baba, huyu mtoto kuna vitu amechukua kutoka kwa huyu mama. Sasa kama kibiolojia kuna vitu unaweza vikatoka kwa baba vikaingia kwa mtoto, au vikatoka kwa mama vikaingia kwa mtoto, kiroho ni hivyo hivyo. Tusome kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, ile sura ya kwanza na ule mstari, kuanzia ule mstari wa 18, nasema hivi: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Mlioupokea kwa baba zenu. Kwa lugha nyingine ni kwamba kuna vitu tunaweza tukavipokea kutoka kwenye kizazi kilichopita vikaingia kwenye kizazi kilichopo. Kuna tabia ambayo mnaweza mkazipokea kutoka kwenye kizazi kilichopita mkaziendeleza kwenye kizazi kinachokuwepo. Kuna maisha fulani mnaweza mkayapokea kutoka kwenye kizazi kilichopita, na ninyi kizazi mlichopo mkayaendeleza yale maisha. Ndio anasema mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kutoka kwa baba zenu. Ni mwenendo wa aina gani? Kwa hiyo huo mwenendo unafanya kazi kupitia damu ya familia. Kuna kaka mmoja alikuwa ananiambia, mwalimu, nilitamani sana nisiishi maisha aliyoishi baba yangu, kwa sababu baba yangu nimemuona hivi, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anazaa na kila mwanamke. Kwa unavyoniona mimi hapa nilipo, nina ndugu zangu kama 12 wa mama tofauti. Kwa hiyo hii hali nilikuwa naichukia sana, lakini ninavyozungumza hivi mwalimu, ananiambia ninavyozungumza hivi mwalimu, nina miaka 29, nina watoto 4 na kila mtoto ana mama yake. Yaani kila ambacho alikuwa hataki kukifanya kwenye maisha yake amejikuta tayari amekifanya. Maana yake ni nini? Ni kitu ambacho kiko kwenye familia. Kuna baadhi ya familia roho ya uzinzi ni kama ibada kwao.
Ndio maana unaweza ukakuta mzee ana miaka 72 ana mtoto wa miaka 2. Unajiuliza, mzee, hii miaka 72 huyu mtoto wa miaka 2 umempataje? Na ukirudi kwenye ndoa yake aliyofunga kanisani, mtoto wao wa mwisho amemaliza chuo kikuu. Lakini kwenye pitapita mzee na uzee wake huo miaka 72 ana katoto kana miaka 2. Amejikutaje? Ni kitu ambacho kiko kwenye damu ya familia. Na ukirudi ukaangalia kwenye maisha halisi ya hiyo familia, utakuta roho ya uzinzi ni kama ibada kwenye hicho kizazi, iko kwenye damu. Kila mtu anaipenda, watoto wa kike wanaipenda, watoto wa kiume wanaipenda, hivyo na imewafunga kweli. Sasa hiyo hali huwa inaendelea kivizazi na haiwezi kaisha asipopatikana mtu atakayesali, atakayeomba msamaha, atakayeomba toba. Hiyo hali haiwezi kaisha, itaendelea kukitesa hicho kizazi miaka na miaka. Ndio maana wengi tulioko hapa leo, vita tunayopigana inawezekana hata sio vita yetu sisi wenyewe, bado tunapigana na vita au tunapigana na vitu ambavyo viliwashinda wazee wetu. Ndio unajikuta unapambana kushindana na hivyo vita, bado haujaingia kwenye vita yako. Kwa nini? Wazee wetu walipigana hiyo vita wakashindwa, wakawaachia watoto. Watoto na wao wakaja wakapigana hiyo vita wakashindwa, unajikuta na wewe unaanza kupigana hiyo vita. Mwisho wa siku unajikuta na wewe imekushinda. Hata kabla haujaanza kupigana vita yako, unajikuta tayari hiyo ambayo wewe uliachiwa au uliikuta kwenye familia imekushinda tayari. Kwa nini? Ni kitu ambacho kiko kwenye familia. Damu ya familia inaweza ikapitisha vitu viovu sana kwenye maisha ya mtu. Damu ya familia inaweza ikapitisha hali ambayo inaweza ikawafunga wale ambao wana ndoto kubwa za kufika mbali, lakini wakakutana na limitation kwenye familia za asili alizotoka. Ndio maana mimi huwa napenda kuambia watu, hata kama umesoma, hata kama una akili nyingi kiasi gani, hata kama una mipango mingi kiasi gani, unapotaka kuanzisha jambo jipya kwenye maisha yako, rudi kwanza ukachore ramani ya kiroho na kimwili kwenye familia yako, kama hilo jambo limewahi kuanzishwa na kama lilianzishwa limefika wapi. Unajua, umetoka kwenye familia ambayo kila mtu anatamani kuwa na mafanikio, lakini ukirudi nyuma unaanza kuangalia hakuna aliye na mafanikio, na wewe unakuja na spidi zako na elimu zako, nataka utoboe, bila kwanza kuangalia hawa walionitangulia walifika eneo gani wakakwama na nini kilichowakwamisha. Na usipopiga ramani vizuri, utajikuta kile ambacho kiliwazuia wale waliokutangulia, na wewe unajikuta kinakuzuia. Kwa nini? Yesu alisema mpambanaji mzuri au mpiganaji mzuri wa kivita ni yule ambaye kabla hajaenda kupigana ile vita, anakaa chini na kupiga gharama na muda atakaochukua wa kupigana na hiyo vita. Sasa hivi tunaangalia vita Mashariki ya kati ya Irani sijui na mataifa mengine haya. Ile vita haijaanza leo, yaani hawajakurupuka tu kwamba sasa tunaingia kwenye vita. Ndio hivyo, ndio maana shetani, watu wanaopambana nao sio wale ambao hawana hatima. Shetani anapambana na majayanti ambaye yana hatima, watu waliobeba hatima, hao ndio wanaopambana nao. Lakini shetani hana shida na mtu ambaye hana hili wala lile, hana shida na mtu ambaye hana madhara kwenye jamii, hana shida na mtu ambaye hana madhara kwenye taifa, hana shida na mtu ambaye hana madhara kwenye familia. Ana shida na mtu ambaye ana madhara kwake, ana madhara kwenye taifa, ana madhara kwenye ufalme wa giza. Anajua kabisa huyu akiruhusiwa kuwa halipo leo au akiruhusiwa kufika anapotaka kufika, ufalme wa giza utatetereka. Kwa hiyo nini? Anamwahi huyo, ndo atajikuta anainuliwa vita
anainuliwa mapambano, anainuliwa kila aina ya makorokoro. Mtu yeyote aliye na hatima kubwa, huyo ndiye mtu ambaye shetani anamtafuta usiku na mchana. Lakini mtu ambaye hana hatima, huyo shetani hana shida naye. Ni hivi, shetani hana shida na ulichokibeba, ana shida na unapotaka kuanza kukitumia hicho ulichokibeba. Lakini kama ulichokibeba haukitumii, hauna madhara kwake. Utakuwa na madhara kwake endapo hicho ulichokibeba unaanza kutaka kukitumia kitoke. Sasa kwenye familia zetu nyingi, shetani alihakikisha anaingiza vitu ambavyo wanaotaka kutoboa itawachukua muda mrefu sana kutoboa. Yaani hayo ndo mapicha ambayo ameyaweka kwenye baadhi ya familia za tulio wengi. Hebu fikiria, umejikuta tu umezaliwa kwenye familia ambayo wako watu ambao wana juhudi lakini hawatoboi, afu ndo umejikuta na wewe umezaliwa kwenye hiyo familia. Unaona kabisa kaka yako wa kwanza kuna namna alikuwa na jitihada kubwa, dada yako wa kwanza kuna namna alikuwa na jitihada kubwa, lakini hakufika mahali kokote pale. Anakuja tena aliyefuata, unaona kuna namna kabisa alikuwa na nia nzuri ya kutaka kufanikiwa kwenye maisha yake, lakini hakufika popote pale. Alafu inafika zamu yako. Unajua wakati ambao haujaanza kuchukua majukumu, unaweza ukawaona watu unaanza kuwadharau kwamba hivi huyu kwa nini hajafanikiwa? Ingia field uone, ingia. Usiwaite watu ni wadhembe kwamba hawajui kutafuta hela. Ingia utafute hizo hela sasa uone. Ingia uzitafute, ingia field uone. Ingia uone vita wanayokutana nayo. Ingia uone mikwamo wanayokutana nayo. Ingia uone maumivu wanayokutana nayo. Yaani usiishie tu kusema kwamba ni wazembe. Ni hivi, hakuna mtu anayetamani kwenda kubeba mizigo kwenye lile soko letu kule. Unakuta mwamba amebeba gunia la mahindi, amewekwa na lingine juu, ameweka mgongoni. Huyo mtu hawezi kumuita mzembe hata siku moja, anapambana. Lakini ndio hivyo, vitu havitokei. Mifumo. Unajua, unaweza ukazaliwa kwenye familia ambayo mfumo wake unawaruhusu kuwa watafutaji, lakini hawaruhusu kumiliki chochote mnachokitafuta kwenye maisha yao. Unaweza ukajikuta umezaliwa kwenye familia ambayo ina mfumo wa kuwaruhusu kutafuta, lakini ina mfumo wa kuwazuia kuanzisha hicho mlichokitafuta. Ndio maana kuna baadhi ya watu kwao kutafuta mtaji na kuupata sio shida, ila shida huwa inajitokeza pale wanapoanza kuanzisha ule mtaji ili uzae. Lakini kama ni mtaji atautafuta upate, lakini atakapoanzisha tu kile alichokuwa anataka kukianzisha, akikianzisha tu hata ajui kinavyokufa. Ameruhusiwa akatafuta akapata, lakini akazuiliwa kukiendeleza. Hiyo ni mifumo. Ni mifumo. Kwa nini? Baraka ni mfumo, laana ni mfumo. Ndio maana tajiri
huwa anamuoa tajiri mwenzake. Huo ni mfumo. Maskini anamuoa maskini mwenzake ili wakazae maskini mwingine. Ni mfumo. Pesa huwa inavuta pesa, umaskini unavuta umaskini. Ndio maana mwenye shida anaolewa na mwenye shida mwenzake. Wewe asiye na shida utampata wapi? Saiko zenu hazifanani. Msifu Yesu Kristo. Mwingine analala kwenye hoteli ya milioni 1 siku moja. Ukiambiwa usiku mmoja ni shilingi 50,000 unaruka, unaenda za 25,000. Kwa hiyo utaenda utakutana na watu 25,000 huko, ndo level yako. Huo ndo mfumo. Sasa wangapi tukienda kula tunauliza kwanza chakula ni shilingi ngapi? Unajijua. Tumsifu Yesu Kristo. Unajijua ni shilingi ngapi kwanza, lakini mwenye nazo aulizi. Vitu vinaletwa, anakula, analipa, anaondoka. Wewe hata jero unarudi kudai mhudumu kwamba bado nakudai change. Mfumo. Kwa hiyo familia yoyote unayoiona ni muunganiko wa mifumo mingi sana ndani yake. Kwa hiyo kila familia ina mfumo wake. Ndio maana kama nchi ya Tanzania iko kimfumo, na huo mfumo unalindwa na katiba. Ndio maana raia yoyote wa nchi ya kigeni akija Tanzania anatakiwa, ili awe salama, inatakiwa aishi kulingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akiishi nje ya hapo anachukuliwa hatua. Sasa kwenye familia zetu ni mifumo gani inayotawala? Ni mifumo gani inayotawala? Kwa lazima urudi ucheki, uangalie ni mfumo gani ya kiroho na kimwili. Ukishia tu kusema itakuwa sawa, itakuwa sawa, itakuwa sawa, utasugua benchi usiku na mchana. Ndio maana kufanya kazi sana mpaka kujioverdose sio saini ya kupata matokeo. Unaweza ukafanya kazi sana mpaka ukajioverdose, siri usipate chochote. Kwa nini? Mifumo inaweza ikawa haikuruhusu. Lakini kuna wengine wanagusa tu, vitu vinatokea. Vitu vinatokea. Kwa nini? Mifumo ilishatengenezwa. Sasa hebu angalia mfumo wa damu yenu, mnabebana au mnarogana? Kwa sababu kuna wengine mifumo ya damu yao ni kwamba kuna mwingine akipata anaenda kurogwa, hawainuani, hawasaidiani, hawasikilizani, yani hivyo wamevurugwa na wakavurugika. Mifumo. Na hiyo mifumo inafanya kazi kwa mfumo gani? Inafanya kazi kwa mfumo wa damu. Ndio maana unasikia wengine wanasema, yani huyu ana damu ya kunguni, hapendwi na kila mtu, kienda kila mahali anakataliwa. Mfumo wa damu.
Kuna familia nyingine wao ni kutumikishwa tu kwenye nchi, ni kutumikishwa tu, wao ni vibarua, hakuna mtu aliye pazuri. Wao maisha yao ni kutumikishwa tu, ni kutumikishwa tu, ni kutumikishwa tu. Maana yake mfumo wa damu yao kiroho una roho ya utumwa ndani yake. Kwa hiyo wao ni watu wa kutumwa tu, ni watu wa kuagizwa tu, ni watu wa kuwanyenyekea wengine, lakini wao kama wao nothing, hawana lolote, hawana chochote. Kwa hiyo issue sio kupambana sana, hilo ni la ziada. Kaangalie kwanza hali ya kiroho ya familia yenu ikoje. Mimi hili lilinitesa sana. Mimi kabla ya kuwa hivi nilivyo leo, nilikuwa mseminari. Kwa hiyo nimekaa nyumba ya malezi ya mapadre miaka 3. Lakini mimi huwa ni mtu napenda kuzurura sana. Nikaona hapa nikishakuwa padre afu nikapewa parukia, nitakuwa nimefungwa, sitatembea tembea. Kwa hiyo nikalala mbele. Baada ya kupata masters yangu, kuna mtu alinifanyia mpango, nikapata kazi Umoja wa Mataifa. Lengo langu sio kuajiriwa, halikuwa kabisa kuajiriwa. Lengo langu ni kwamba niende nitafute hela yangu na nini, nirudi nijiwekeze vizuri. Kweli nikapata mpango, nikapata ajira, na ilikuwa ni ajira ya nje ya nchi. Nikapelekwa kule Ujerumani, mji wa Frankfurt. Nikakaa kule miaka 2.5 nafanya kazi. Kwenye ile miaka 2.5 nilikuwa nafanya kazi kweli usiku na mchana, na nikajikuta nimepata almost milioni 110. Nikasema hizi zinanitosha kwenda kuanzisha biashara. Kitu nilichokuwa sikijui ni asili ya familia yangu. Kwenye familia yangu niliyozaliwa mimi, Mungu ametupa neema ya kuishi miaka mingi sana. Hata yupo babangu mkubwa juzi ametimiza miaka 103. Kwa hiyo tuna neema ya kuishi miaka mingi sana. Kwenye familia yangu unaweza ukakuta mnakaa miaka 10 hamjapata msiba, na kwenye ukoo wangu hauwezi ukakuta vijana wanakufa. Kwa hiyo tuna hiyo neema ya miaka mingi sana, lakini kwenye familia hiyo hiyo hakuna aliyekuwa ametoboa kimaisha, na hilo nilishindwa kuliona. Na haya mambo nilikuwa sijayaelewa vizuri. Basi nimetoka na spidi zangu huko Ujerumani. Nilikuwa na mikataba ya miaka 4, nikavunja mkataba. Zile milioni 100 naona zilibaisha, nikaona hapa nikishafika Bongo hizi hela ni nyingi sana, tafanya mambo yangu. Kwa nikavunja mkataba, nikamwambia mimi narudi. Kwa akanikubalia, nikarudi. Miezi 3 ilikuwa ni mingi. Ile milioni 100 mpaka leo siwezi nikawaeleza iliishaje. Sifa Yesu Kristo. Yaani mpaka leo ukiniuliza iliishaje, sina maelezo. Kwa nini mfumo unataka niwe maskini kama wale wengine? Na mimi nilikuwa sijui. Nilipokuja kukaa chini nikapata uelewa, nilianza kupiga mahesabu kuanzia moja baada ya mwingine. Ana nini? Amefika wapi? Amefika wapi? Hajafika wapi? Nikaanza kutrace sasa. Nikaanza pia kusoma mavitabu na nini.
nikajua shida iko kwenye asili ya damu ya familia. Acha nianze kupambana. Akili nazo, hela nilikuwa nayo, na maskini wa Mungu hata sikuhonga, lakini ilivyoishi hata sielewi. Mifumo. Kwa hiyo nilipogundua tu kwamba shida iko hapa, nilianza kupambana, na mpaka nilipo hapa leo naendelea kupambana. Lakini wale, hata leo nikakuchukua nikakupeleka kwenye familia yangu, leo nikakuchukua nikakupeleka kwamba familia yangu ndo hii hapa. Ukiwakusanya wote, ukinitoa mimi, tumsifu Yesu Kristo. Ukiwakusanya wote pamoja, waambie changa hata milioni 200. Milioni 200 nyingi, milioni 50 changeni, utawaua. Yaani unatamani akili ulionayo uhamisho uiweke kwenye kichwa cha mtu, lakini ndio hivyo tena. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio hivyo tena, mfumo. Na mpaka leo umewafunga wengi, na nilichokuwa sikijui tena, nilijikuta baada ya kuwa nimesimama vizuri kiuchumi, nikajikuta nawapa mtaji mmoja baada ya mwingine, lakini kila baada ya muda unakuta yule uliyempa milioni 10 zimeisha, anarudi tena kuomba. Nikagundua Shetani unataka upitie kwenye huruma hawasogei. Na ndicho ambacho kiko kwenye baadhi ya familia nyingi leo. Tunapambana kuwanyanyua wenzetu, lakini hawainuki, na mwisho wa siku tunajikuta tunapoteza rasilimali tulizonazo na kila kitu. Mwisho wa siku tunaishia kuambulia lawama kwamba kwa sababu amefanikiwa au kwa sababu anavyo au na vitu gani, ndio maana hatuthamini, ndio maana hatusikilizi, ndio maana haonekani na vitu gani hivyo. Kumbe mifumo. Ndio maana nakuomba leo, ukitoka hapa, nenda ukachore ramani ya kiroho na ukaangalie mambo makuu mawili. Kaangalie eneo la kiuchumi, la kiukoo, la kifamilia kwenye familia yenu, alafu andike chini. Ukitoka hapo, nenda ukachunguze eneo la kiibada kwenye familia au kwenye ukoo. Huko kwenye ibada ndo utagundua walio kwa Mungu na walio huko upande mwingine. Na si mnajua mafanikio ni ibada Msifu Yesu Kristo. Mafanikio ni nini? Ni ibada. Hauwezi ukafanikiwa bila kuwa na ibada. Aidha uwe kwenye miungu, uwe na ibada ya kutosha kwenye miungu, itakupa hayo mafanikio. Au simame kwa Mungu wa kweli, atakupa hayo mafanikio. Hakuna mafanikio ambayo hayana ibada, hayapo. Yaani hawa matajiri unaowaona ulimwenguni, pamoja na mifumo mizuri walioiweka ya kiteknolojia, ya kisheria, ya kiuwekezaji, ya kiulinzi, lakini wana ibada. Kuna mahali wanatoa sadaka, hata kama hawasimami hadharani na kusema kwamba mimi natoa sadaka kwenye eneo hili. Kuna mahali wanatoa sadaka. Angapi wanamfahamu tajiri Asasi? Asasi sikuwa tunaona maziwa yake, mabasi yake, mnaona pale Iringa mjini pale,
pale Iringa mjini pale, amejenga msikiti wa bilioni 15. 15. Mtu huyu nenda sasa, wewe ambaye hata ukiambiwa uchangie choo cha parukio unalalamika. Halafu kwenye soko la kiuchumi upambane na mtu ambaye amejenga madhabahu kwa bilioni 15. Ndio maana huko kwingine wana Mungu dhaifu, lakini mafanikio yao ni very strong. Lakini sisi tuna Mungu wa kweli, lakini mafanikio yetu